Kwa majina naitwa Mustafa Rashid Mtulia. Of course game leo ilikuwa ngumu sana. Sio game rahisi hata kidogo. Game ilikuwa ngumu, of course wana Yanga tulikopolo mkononi tumeishika. Haikuwa game rahisi. Umeelewa? Lakini Mwenyezi Mungu akikuandikia amekuandikia. Sababu ukiangalia tumeanza kukosa penalti zaidi ya mbili. Haikuwa rahisi. Umeona? Na Azam nao wamejiandaa safari hii. Umeona? Lakini all for all tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Sisi tunamshukuru Mungu. Umeona? Yanga mwaka huu sisi Mwenyezi Mungu ametubariki. Tunamshukuru pia na engineer S rais wetu. Ila afanye juu chini. Engineer Azizi asiondoke, Azizikia sija kaondoka. Afanye juu chini. Hela yote tuliyopata huko klabu bingwa wapi? Wampe Azizi, tuendelee na mambo mengine. Mwakani nini kifanyike Yanga? Fanye vizuri kwa Naamini viongozi wanajua. Si mashabiki hatuna shida. Si tunalala muda wote. Lakini viongozi wanaelewa zaidi kwa sababu wao ndo wanaweledi mkubwa na mambo ya mpira. Leo hivi naumia sana. Lakini nimefurahi kwa ajili ya Yanga kupata ubingwa. Umeona? Nimefurahi sana. Asante.